Mwedone gai akira mwedone ado. Na mwemenone ado. Kibumeno ne gai. Ikugi thoma kwa na kutikiri ria na mwigo ya hea woro ni gai mwene. Ijitako kangede waburu na anyawira. Nina nye de mwanake mwoleli. Mwanake utari maudu maige. Mwanake na manama uwe ni mwede ni gai. Takutakiri uguwari. Ijitako deito wa wasira. Nyoto weko hithade ya. Kutie ko hitho horo. Devule. Kwa ya duma uga ati my weakness. Eh, ni kwani yule. Eh, ungeka uga my weakness. Ni kulumana. Eh, ungeka uga my weakness. Ni kurakara na ihenya. Eh, ungeka uga my weakness. Ni gukirira andu. Eh, ungeka uga my weakness, ne? I am weak. Okay, my weakness. Devule. Hena muini umwe. Eh, ogwito timo idi ne producer na ne muini. Eh. Ogwito Magic Anger. Magic Anger. Magic Anger on the beat. Dunai. Dunda. I said tonight. I don't know mamu. Yeah, hena video ila umeli de. Oh, isharita ni kura yu. Torona Magic Anger e kore ya kili. Dika ne kili fika ne mali. Akili ya raha kana? Hei, akili. Raha ni amele ile ya gedi raha. Nuhu wala alia vena. Tiwega kuteka. Tiwega kuteka. No, ni torona Magic Anger. Hei. Aikarite jawa aga kibana. Kana kanyo bakani ni kadoro. Hei. Aki ugate. Adon mamu hoderi da uru na maisha maake ni maado kile. Hariu kwa wone hoto kupoz tushoke duda. Magic Anger teneri pamoja na agituali ya gari nene. Hau iri ya maina gana Kristo iri ya producer gira kinkaka. Kwanza kwenye agija hende damu nete arehetu ni gani kwa 24 kiona ni yoyi amado deka ga beat yoyi amado Magic Anger on the beat na yana daisho amo tip bidon mati ya moja deure hende yomo dunia giri deye mbaya ma wa Magic Anger karibu na gari ena studio yake aini aria tuendete mono Kenya maradi kwa Kenya kwaone kero nyimbo kogunie de tamsani uri urabiriri ari ningie kenire mono kana ningie dire mono gukinya haria Magic Anger kiyete na uri unigire to fast forward ginyare umwako yuturi na turamuona aga ni last year kana mwako uyu ni mwaka muhituku na ginya mwako yuturi ri bado video ndimionete riuri Magic Anger kwa video ine ore. Ara ugiri ya te. Ginya nyebo ili ya adho ndekaga. Heide atari hawa. Ore lari yode aigiri de stage kwa inarwe boru wake. Bia isu shiadi ya kwa niyadu wake. Na agieterela muno mamuri he. Na matia mwere hile. Na utadhi mwere atuwe kiri ya telele. Tidhimo. Neruga norea roa hiti na warofoko. Magic Anger mahadaga waru. Ya kero ema koro. Ema koro. Hivyo tuwe waru. Hivyo tuwe waru. Na leo hede ya ore. Toti gyeshi lidiye ate Magic Anger. Darare huo. Na hau ni homo kweo aki lile aki wate lile. Kio je kemenya huo. Ni mwene. Wenowe wa menyaga veno ya ragere. Idue no kuona tuona. Nitu onagabisha. Haa igoro. Na nikio te lile. Kila modu akora wana woje wake. Na tutikane liririe muturire wa mundu ngi tondu ona tungitura muturire ni uyu jira yakwa na yaku jira yakwa na wacira atire hedeka hana na tukoragwo na maoje different tofauti matahanani gorani na noo esirie ni hakwa ndi mwega noo je wakwa ni murito no ndicirie wi mwega noo je waku ni murito koguo woje umenyagwo ni mwega Nanikio idwe tugaga atiriri. Idwe twe kuhithandia. Tie kuhitho horo. No muthe tutirainuka. Twe studio. Ni gidagira kinge.